tuko na usuni sana. Leo asubuhi tumepokea simu kwa msichana dadangu, akaniambia sister yangu amepigwa risasi akienda kanisa na Korimuruti hospitali. Sasa tukiwa family tuko na usuni sana kwa sababu hata iko wakati aku anaenda kanisa, aku anatokea akitaka kutokea anaita boda ndio asijulikane anatokea, na ni haki yake hata kutokea na kwenda kanisa. Sasa leo wakati tumepata hiyo maneno tumesikia usuni sana, na tunaomba serikali sana ituagalirie maneno kwa sababu hiyo ni haki yake, shabani yao taito wako naye, lakini wanaendelea tu bado kumsubua na ni watu wanajulikana. Mambo haya tumejua amekuwa akipigania shaba lake. Watu wamekuja, kabila fulani wamekuja, wamefamia hiyo shamba, wamekatalia huko. Na serikali iliingilia na ikaja huko, lakini hajapata haki yake. Sasa tunauliza serikali, ni nini tumekosa? Tunatakiwa kukaa namna gani Lumuruti? Kila wakati tunasubuliwa kwa nini? Mwaka uliopita hakuna mafuno ilifuniwa katika shamba. Jamii moja ilijihami na ikasimama na ikalisha mashamba ya watu. Tulijaribu kufanya maandamano. Tulijaribu kusuguka. Lakini serikali ikiitwa iende pale, walikuwa naambiwa warundi. Walikuwa naambiwa shamba hiyo watu hawana barua. Tunauliza, je, tulilisha kwa nani au kulikuwa makosa gani kulima huko? Mimi ni mama hiyo watoto. Hiyo shamba inapiganio ni ya dada yangu. Mama ya bwana ya Wambui. Hiyo watu imetusumbua muda mrefu. Mimi nasikia usuni sana kwa hiyo watoto kwa Wambui kwa sababu ni watoto ya dada yangu. Hiyo shamba ni ya dada yangu. Hiyo msungu Jeneng alikuwa ameoa dada yangu. Mimi nimelelewa hapo mkinioana hivi. Na hiyo mzungu na bibi yake. Wakaaga wakawacha watoto yao. Mnyang'anyifu sasa akaingia, ametuletea shida. Mimi naomba serikali ya Kenya hii waangalia maslahi ya watu kama hao. Kunyang'anya mtu mali yake.